vraiment ma kerero. Ni mchoko rero hii makazi ya tenye haina matana kulipa rero. Natumika kwanza hii kazi rero pole pole bwana. Acha nichape karti bwana. Kama kosi nimalizie sasa hii. Acha mara nimalizie tu sasa hii. Acha nimalize tu sasa hii. Evari unakufa nini? Unakufa nini? Ai. Mbona unatani wala lakini? Ushakuwa mshire kabisa. Ushakuwa mbaya bwana.